يقول صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس متوم محمد صلى الله عليه وسلم نسيما باتليزا متانو قبل هجفيك ونمتانو شبابك قبل حرمك تميا فيزوري وجنواكو قبل هجفيك ونوزي صحتك قبل سقمك natumia vizuri swiha tumia vizuri afya njema kabla hujafikwa na maradhi faraghak kabla shughulik tumia vizuri nafasi yako tumia vizuri muda wako kabla hujashughulishwa na mambo ghinaka kabla fakrik na pia tumia vizuri utajiri aliyokupa Mwenyezi Mungu kabla umaskini haujakukuta na mwisho akasema wa hayataka kabla mautik tumia vizuri uhai wako kabla mauti haya ya kukuta.